Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Habari zinazotujia sasa hivi ni kwamba waziri wa mambo ya ndani Dr. Fred Matiang'i ameweza kudeactivate akaunti yake rasmi ya Twitter. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amezua taharuki mtandaoni baada ya hatua yake ya hivi majuzi wakati Rais William Ruto alipokuwa akitoa hotuba yake. Katibu mkali wa baraza la mawaziri ambaye alikuwa mhusika mkuu katika utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa kimya baada ya Ruto kushinda uchaguzi wa urais wa tarehe 9 Agosti. Dr. Fred Matiang'i alizungumza sana wakati wa kampeni za urais za Raila Odinga huku akitetea urais wa Raila waziwazi. Ni miongoni mwa washirika wakuu wa Rais Uhuru ambao wengi wanaamini kuwa hata bakia katika baraza la mawaziri la William Ruto kutokana na uhusiano wao wa zamani. Mwanahabari wa Nation Media Oliver Mathenge amefichua kuwa waziri wa mambo ya ndani anayeondoka amezima au kudeactivate akaunti yake ya Twitter. Kutoka kwa picha iliyoonyeshwa na mwanahabari huyo Oliver Mathenge, akaunti rasmi yake Fred Matiang'i kwa kweli haipo. Ni kweli kuwa aliyekuwa waziri mahiri Fred Matiang'i amezima au kudeactivate akaunti yake ya Twitter. Dr. Fred Matiang'i hivi majuzi aliwashukuru watu walioshirikana nao kwa karibu katika wizara ya mambo ya ndani huku akiwatakia neema ya Mungu katika shughuli zao mpya. Waziri huyo anayemaliza muda wake anataka kuendelea na shughuli zake binafsi huku wengi wakikisia kuwa atajiunga na Umoja wa Mataifa, yani United Nations. Hivi mpenzi mtazamaji, unayapia kusema kuhusu taarifa hizi za Dr. Fred Matiang'i? Jihisi huru kushiriki tafakari mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.